Nikuita mama Macharia. Nitamuita mama Macharia. Kwa pali ya kainari wimbo mmoja. Atamsifu Bwana na wimbo mmoja. Amen. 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 Karibuni. Karibuni sana. Amen. Amen. Wada ni alawa shwa. Nitako hana hako ikara njina ama salia. Anaito hivo mmesikia. Na nyeja tepata imeko hano kia. Anapenda Kristo kwa kumuoko. Jumete kigumo. Ametoka mji wa kigumo. Waka hane kwa duonekai. Anamefika maani hapa juu ya kupendwa na Mungu. Mwinyuwa na mwema adinina nyumba yako kiritu kata ya kaya. Mwinyuwa na yasema mimi na nyumba yangu nitamtumikile Bwana. Na nike uwa huko. Nami nasema hivo. Huko kigo wangu wasema siya kwa suki hatu ine laka inu. Hivo nitawaita watoto wangu wote waje tumuimbie Mungu. Mere eruse onakanina mwana ni alawa shwa. Wale wote wametaji watuje mahali hapa. Na ina kare butu taidie. Na makare butu saidie. Na mutikele liyeshi uko siya reparu mwana ni alawa shwa. Mwini asikilize maneno ya huo uimbo. Sado nengeba ina na wabaina mwana ni alawa shwa. Kwa sababu watu uimba tu waimbe. Noni nekwada mutikele liyeshi uko kiuke rebaine ra u. Mimi nateka miyasikilize yale maneno ya kwenye ule uimbo. Na nengeba kiko taidie. Na ndiyo yale maneno ya kusaidie. Alawa shwa muadhani. Mwana Yesu asifiwe. Amen. Amina.
Thank you.